Sanana mnene. Sanana mnene. Sanana mnene. Sanana mnene. Sanana mnene. Mtaalamu. Habari. Kawile. Nimetoka kule gengeni kwako sijakukuta. Sasa nipo niangalia ndo nakuona hapa. Karibu, nikusaidie nini? Mimi sina shida, nimekuja tu kutembea nyumbani, kazi ya kufanya hamna. Nimeamua tu nije nikutembelee. Vipi kaka? Kwema bana. Oge. Nabii kaka. Uko wapi kwanza hapo? Nipo bondeni kaka. Umefuata maji nini? Kaka, unajua maji changamoto sana. Kweli. Sasa nilikuwa na shida na namba ya mume wa Sina, na shida naye kweli, yani nilikuwa na maongezi naye kidogo, si utakuwa na namba yake? Mimi sasa nishampata yule jamaa anaitwa Jacob. Sawa. Niangalie dakika 2-3 hapa nikakutumia. Sidhani kama ngoja nicheke kama sijafuta alafu nitakutumia yeye. Basi nakutegemea sana, ni muhimu sana na shida naye muhimu. Yaani iangalie sasa hivi unitumie. Haina shida, nakutumia sasa hivi chapu tu. Basi haina shida tena. Poa bro. Haina. Unatembelea? Hauogopi hivi hapa? Nyumbani kwako na kuogopa? Si kule nyumbani kuna watu wengi, afu kuna taa za umeme, kwa muda wote tunakuona kama mchana. Ila huku kuna tisha hadi mchana hivi. Hadi naogopa. Mimi nilikuwa natembea naogopa. Mimi nimekuja tu kutembelea mtaalamu. Hii nayo ni dawa. Acha usishike. Naije. Acha. Naweza kukusaidia? Naomba nikusaidie basi hata kubeba mzigo. Chukua ile pale. Kwa hiyo hii ndo anaruhusu? Uruhusiwi kushika dawa yote ukiwa na mikono mikavu. Kwa hii hapa Unaruhusiwa kuishika. Hili linanisumbua, unaweza ukanisaidia kunifunga? Binti, tunaweza tukaenda. Sanana mnene. Sanana mnene. Sanana mnene. Sanana mnene. Habari yako? Safi, kwema. Unaongea na Venture hapa. Venture? Venture yupi huyo? Rafiki yake Sajaki. Anyway, vipi, kuna shida ndugu yangu? Kuna tatizo gani? Bana, kuna shida, nilikuwa nahitaji mazungumzo kidogo na wewe, maana nimepata ujumbe ambao unakuhusu wewe, nikaona ni bora nikuletee mwenyewe uangalie unauchukulia vipi, maana kidogo mimi nimeguswa hapa, nikaona sio mbaya kama tukikutana nikakueleza, maana ni swala ambalo linakuhusu wewe moja kwa moja. Nina ujumbe wako na ni vyema kama tungeonana sasa hivi hapa nitakupa ujumbe wako. Aisee, kwa kesho itakuwa ngumu sana. Issue ni muhimu sana na inakuhusu wewe, na nilivyoiona hii taarifa inahitaji marekebisho kutoka kwa upande wako. Sasa sijajua, nilikuwa natamani kama ingekuwa sasa hivi. Kwani wewe sasa uko wapi ndugu yangu? Hapo kaoshi hapo. Hata mimi sipo karibu.
Yaani nipo karibu na maeneo hayo. Basi fanya hivi, ngoja mimi nichukue hapa. Nichukue bajaji basi hapo chapu nikute hapo Kaoshi hapo. Basi tapendeza. Mimi niko hapa nakusubiri. Haina noma kaka. Sasa hapo moja kwa moja mzigo hapa kwa bibi pale mmoja pale. Sasa hapa 500 hiyo watu. Sasa hapa mamkia nguvu hapo. Naondoka. Kama vipi? Siku yenyewe tunakipata kwa kondo. Bachela bwana. Tukilipouza huko. Vipi wewe kwani uone au? Shida mimi nione. Afu sikia. Hapa ni mlangoni kwa watoto tunalipa kodi, unajui? Unanisukuma wewe. Watu tunalipa kodi. Sasa sikia. Hapa mimi naondoka. Na nadhani hapa kukutana labda Mungu akipenda. Kwa hiyo ishi vizuri. Ishi vizuri na kula nini? Nakula nini? Kuna parachichi liko hapo, kuna unga hapo ndani. Sasa sikia, hata hivyo sasa naweza kukudanganya. Hapa na shilingi 500 hivi. Nenda kununua mihogo. Ila wewe mwanaume wewe? Najuta mimi najuta. Sasa majuto ni mjukuu. Ukisema unajuta. Najuta kuondoka nilikokuwa. Wewe ulinidanganya una nyumba, una gari. Hii ndo nyumba hii. Hii ndo nyumba hii. Hii nini? Kama ni rahisi jenga ya kwako hapo tusema nyumba ama nini? Hii ni wewe umejenga wewe. Umejenga wewe umejenga hii. Umejenga hii. Sasa umesikia? Chukua 5 hizi. Sawa tena mbili. Au mimi najuta kutoka nilikokuwa. Nilikuwa na maisha mazuri, ulidanganya una nyumba yenyewe ndio hiyo, ulidanganya una gari yenyewe silioni. Pole. Kwa unakula nini leo? Nakula nini? Si unga upo. Hela ya chakula uachi ndani. Sasa hela ya chakula. Nakula unga. Mwanamke anajiongeza. Najiongeza, umenipa kazi wewe? Jiongeze. Nakula unga leo au? Nini? Unakula? Sikia. Basi mimi narudi kama saa 5 hivi. Siku support jiongeze. Ila jiongeze. Baadaye si uhakika wali au? Wali napika wali, hela umeniachia yani. Pole. Baadaye siku. Mimi naondoka kwa amani tu. Yaani wewe ulipo tupo. Hii mpya hii mjini. Ulipo tupo. Sio unanielewa? Salimia. Inabidi nitafute njia ya kujisaidia. La sivyo. Hello. Vipi kaka? Mimi nimefika hapa maeneo ndio hapa Kaoshi hapa sehemu.
Mwenyewe nipo hapa kaoshi, hebu ngoja niponga. Tayari nishakuona umevaa koti hivi. Nimevaa koti fulani. Poa. Poa. Vipi ndugu yangu? Nani? Venja? Venja hapo. Hivi sema? Wema, mambo yanaenda. Mambo yanaenda, nilikuwa mtukufu, nilikuwa na mambo mengi lakini nisikilize vipi kuna tatizo gani? Bana kuna ishi mimi nimesikia. Wewe ndio unaishi na ndiza ndio mkewe? Sina mke wangu. Bana kuna taarifa nimepata kweli imeniumiza kama mwanaume nikaona huyu yupo kwenye ndoa wanamfanyia hivi. Je, mimi ambaye sijaingia nitafanyaje? Kuna barua hii hapa nimepewa na shoga yake Sina. Nimpelekee ex wake. Hebu isome vizuri. Nimeita polisi kijana kama nataka mnikeke vijana. Sio polisi. Hebu iangalie vizuri. Imetoka kwa mkeo. Ikaenda kwa shoga yako ndo amenipa mimi nimpelekee ex wake. Umeona? Mpenzi? Sasa inaonekana bado anawasiliana na kukiti kwa imeniuma mimi kama mimi nilivyonifikia nikaona sasa na maana gani ya kuoa wanatufundisha nini ambao hapo kwenye ndoa? Yaani yule mwanaume bado anaendelea naye. Mawazo haya nitakuja kuniua mimi. Nachofikiria chenyewe sikijui, ila mapenzi sijui nifanyeje mimi, maana mimi nahisi mapenzi ni maumivu tu, tena maumivu makubwa sana. Ningejaribu kumpenda mtu hakunithamini, hakunijali, baada naishi naye na namtafuta yule mwanaume bwana nifanye hivi, lakini na ukiangalia kwenye barua hapa kuna sehemu amesema kesho hiyo kama hapa naomba kesho tuonane. Waonane maana kesho Kilimahewa saa 11 jioni. Umeona? Mke bado ananichiti mwanamke huyo. Ndio hivyo kaka, kuna vitu hada hamfanyi kwenye ndoa au nafanya. Yaani sisi mambo bizi. Kuna muda tunaangalia familia lakini ndio hivyo. Wanawake hawaliziki. Dada mimi nakwambia wanawake, yaani waache hata wape nini. Yaani aisee pole sana. Kwa ndio hivyo mimi imeniuma sana nikupata hizo taarifa kwa sababu mimi bado sijaoa kama mimi namfuata sasa hivi. Mimi namfuata. Ngoja nikuelekeze. Mimi najua umeumia na upo kwenye mood mbaya lakini mimi nataka nikusaidie mama. Na wewe mimi niache nimfuate. Mimi nakumaliza naye nyumbani. Sio nimekuletea hii barua, lakini mimi ndo nataka kukusaidia. Kwa hiyo endelea kunisikiza, mimi nataka nikusaidie nini? Umeona? Kwa sababu huyu jamaa inavyoonekana mshakutana sana mtaongea hili swala lakini bado halijaishi. Umeona hapa amesema onane Kilimahewa. Sasa mimi nilikuwa na wazo. Hapa walipoandika Kilimahewa tupakati. Tuandike Mji Mwema. Maana yake tupakati alafu iweje? Yaani mkeo aende Kilimahewa kesho. Alafu wewe ukaonane na jamaa Mji Mwema. Mimi jamaa namtafuta sana yule pale jamaa. Utaona naye sasa kesho Mji Mwema kama tukibadilisha hapa. Hiyo kama point hizo. Lakini mwanamke ni siwezi kumwacha. Yaani mwanamke siwezi kumwacha huyu. Yaani unajua mpaka anatokea hivi maana yake bado nampenda jamaa. Wewe ni kufanya tu maamuzi. Uishi na mwanamke au umeona? Basi fanya hivi. Yaani bado inafanya hivi. Tukibadilisha eneo tumisi kwamba mwanamke ataenda sehemu nyingine, mwanaume zafu mimi nikakutana na yule mwanaume. Hapa sikaandika Kilimahewa. Sisi tunabadilisha tu hapa tunakata kidogo Mji Mwema. Sasa bado utamfikiaje? Utamfikiaje huyo jamaa? Ndio nataka nimpelekee kwa sababu mimi sio nimepewa. Wewe maana yake unampelekea kama unasikia. Wewe usiwaze. Ndio nikakwambia issue ni muhimu sana. Umeona? Ndugu yangu wanawake. Nimeumia sana isi. Mimi nashukuru nasema Google ushapata taarifa. Kesho saa 11 jioni. Jioni. Wewe fanya hata asubuhi. Yaani mimi mpaka jioni nitaanza kuvumilia mpaka jioni. Wewe fanya muda wote mzuri. Wewe mpate jamaa muelekeze kama muda ambao hata kama na muda asubuhi. Mimi najua kwa kuwa anapendana nao washikawa atakubali tukwenda hata kama asubuhi na mimi najua ataenda. Wewe fanya hivi muda wote atakao kubali wewe njoo naye. Sasa ina moment ya kwa hiyo umesema Mji Mwema hapa karibu na hiki chuo cha napata. Basi fanya hivi. Mimi ngoja niondoke. Haina noma lakini hata kule nyumbani kama. Fanya mawazo vitu vya kawaida. Mimi hata nikalewe kupombe yani usilewe kwa sababu mwanamke yeye kafanya hivyo. Mimi kile nyumbani mimi nitamuumiza yule mwanamke. Usifanye hivyo mambo ya kuzungumza tu. Mwanamke unaishi naye ndani bado anakufanya mambo ya ajabu. Usifanye hivyo lakini nashukuru jamaa. Mimi nakuomba kama ambako naye uzuri ambako naye haina noma. Mimi naomba nitafute ndugu yangu. Haina noma. Wewe kama kuomba sasa kama ndugu yako usiwe kwenye hasira na kama kutakuwa kuna shida yoyote wewe nipigie simu saa yote tunaweza kwa ajili yako mimi nitaweka sawa. Kwa ajili yako nitaweka sawa. Lazima nipeleke jamaa jamaa namtafuta sana. Kwa mimi nashukuru. Haina noma. Mimi kuna kazi hapa namalizia kaosha hapo. Haina noma. Sina nifanyie hivi sina lakini mbona nampa kila kitu mwanamke?
Niende nyumbani, niende hivi, nivuruga hapa yani. Niende hivi. Nikijifikiria nahisi kama Oga nampenda, lakini nawezaje kujionyesha kwake? Nawezaje? Naogopa maumivu. Nijaribu, sijui niache wakati nampenda, ila mimi nifanye nini sasa? Natafikiria, usiogope maumivu. Sijui nimfuate, nimwambie hisia zangu, sijui nimsubiri akija tena. Inabidi nitafute cha kufanya. Hakika aliyesema mapenzi ni simulizi isiyosimulika. Alimaanisha hujui umpende nani anakupenda hujui.